mheshimiwa Ali. Karibu mheshimiwa Aisha Juma. Karibu mheshimiwa Mwashatayo. Fungulia kuri yenyewe bila security. Karibu Moses Kuria. Karibu ingia. Karibu Moses Kuria. Haya. Karibu sana. Thank you. Abasi asante. Asante ni sana. Namna hiyo. Asante. Mombasa salimiana na mkoa na mnaina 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 mnaina. Sisi ni watu wa amani, sivyo? Sisi ni watu wa nini? Watu wa nini? Watu wa nini? Haya, mtani wa